The flip side of Jesus saying, you are the salt of the earth, is that the world is already corrupt and stained with darkness. Kama vile kunakuwa na peni, shilingi, inakuwa na pande mbili, maneno ambayo Yesu alisema iko na pande mbili. Kama vile alivyosema, nyinyi ni chumvi ya dunia, upande mwingine ni kama alikuwa anasema ya kwamba dunia tayari imechafuka, imechafuliwa na giza. We must keep in mind that we are being who fight against the evil world, not being who compromise and live in moderation. Ndio maana inafaa tuamue ndani ya mioyo yetu ya kwamba tutakuwa viumbe ambavyo tutapigana vita dhidi ya ulimwengu wenye uovu, wala tutakuwa viumbe wa kuingiana na maisha ya dunia hii na kuishi kwa ujazo vile tunataka. Salt is supposed to change the world, but if salt is influenced by the world and loses its taste, it will be abandoned. Chumvi ndo inafaa ibadilishe dunia, lakini kama chumvi yenyewe itaathiriwa na dunia na ipoteze ladha yake, basi hiyo chumvi itakataliwa, ni bure, haina kazi. Because the world has become corrupted, the church must take on the role of salt. Isn't it a big problem? The church is losing the taste of salt. Kwa sababu dunia ishachafuliwa, ishaingia katika dhambi na imezorota sana, sinafaa kuwa kanisa ichukue jukumu la kuwa chumvi ya dunia hii. Lakini utapata kwamba shida kubwa ni kwamba kanisa lenyewe limepoteza ladha yake kama chumvi. Before Jesus was crucified, Jesus' earnest prayer for his disciples is found in John chapter 17 verse 15. Ilikuwa ni kabla ya Yesu kusulubishwa msalabani, tunapata maombi yake ya bidii kuelekea wanafunzi wake, imeandikwa kwenye Yohana 17:15. It says, my prayer is not that you take them out of the world, but that you protect them from the evil one. Inasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu huu, bali naomba uwalinde kutokana na yule muovu. The world is evil, and I am praying to God to preserve me from falling into this evil world. Kwa hivyo ulimwengu huu ni muovu, nami namuomba Mungu, naomba Mungu awalinde hawa wasije wakaanguka katika ulimwengu wenye uovu. Let's think about how Noah built the ark during Noah's flood. Hebu tutafakari jinsi gani Nuhu alijenga safina wakati wa garika yake wakati huo. Ships are not built on land, so how many times did Noah hear people call him a crazy man while building the ark? Kwa kawaida wale ambao wanajua, meli haitengenezwi kwenye ardhi kavu, nchi kavu. Lakini mara mingi tukichunguza hapa, huyu Nuhu kabla hata maji ije alikuwa anatengeneza safina kwenye nchi kavu. Kwa hivyo haikosi mara mingi alitusiwa akiambiwa ya kwamba ni mtu ambaye ni mpuzi, yani mtu ambaye hajui, mtu ambaye amechanganyikiwa. In any case, a ship must float on water. But what is its mission? Katika hali yoyote kama vile tunajua, ni lazima meli ielee juu ya maji. Lakini tukajiuliza, kazi kubwa ya meli ni gani? Huduma ya kubwa ya meli ni gani? Ship's mission prevents contaminated water from seeping in. If water continues to seep in, the ship will tilt under the weight of the water and eventually sink. Kazi kubwa ama kusudi kubwa la meli ni kuzuia maji isiingie ndani ya meli, kwa sababu maji kizidi kuingia hata polepole, utapata maji imeegemea upande mmoja na kisha meli itaegemea upande huo na kisha meli hatimaye itazama. No matter how good the wood and expensive materials are, it doesn't matter how big and nice it is made. If water seeps in, it's over.
Haijalishi meli imetengenezwa na mbao ya ngazi ya juu kiasi gani ama vifaa ambavyo ni vya bei ya juu kiasi gani, hiyo haijalishi. Hata kama meli ni kubwa inapendeza kiasi gani, haijalishi. Bora tu maji inaingia kidogo kidogo, hatimaye hiyo meli itakwisha na itazama kabisa. So in order to prevent the ark from sinking, God had the inside and outside of the ark painted with pitch. Ndio maana kwa kusudi la kuzuia safina hiyo isizame, Mungu aliagiza Nuhu aweze kufunika safina hiyo nje na ndani kwa chokaa ya rangi nyeusi. Genesis chapter 4 verse 14 says, so make yourself an ark of cypress wood, make rooms in it and coat it with pitch inside and out. Ndio ukiangalia kwenye Mwanzo 6:14, Mungu anamwagiza Nuhu akitengeneza safina, anamwambia jitengenezee safina ya mti wa mvinje, tengeneza vyumba ukaifunike kwa lami ndani na nje. Although the ark is now floating on water, Noah's ark is not affected by the water. Ndio maana hata kama safina ya Nuhu ilikuwa inaelea juu ya maji, lakini haikuathiriwa na maji. This means that no matter how smart a person is and how great his or her career is, if the water of the world seeps in, it will all end. Kwa maneno mengine ambacho namaanisha ni kwamba haijalishi mtu ni mwerevu kiasi gani, mtu ni mkuu kiasi gani, ama mtu akona ustaarabu ama ujuzi kiasi gani, bora tu ataruhusu maji ya dunia yamuingie, huyo mtu atafika mwisho hata kuepo tena. When many people become preoccupied with the worldly things and indulge in alcohol, sexual temptation, drugs, etc., they become tainted by the sins of the dark world and eventually their lives sink and become ruined. Watu wengi ambao wanajishughulisha sana na vitu vya dunia, unapata mezama katika pombe ama zina ama madawa za kulevya na mambo kama yale, hatimaye anakuwa anajichafua kwa dhambi za dunia yenye giza, na mwisho maisha yake yanazama na anaharibika na anakwisha kabisa. You need to carefully examine yourself to see if things of the world are seeping into you. Ndio maana inafaa ujichunguze na ujipime sana sana kwa undani, utafute kujua, je, vitu vya dunia vinaniingia ndani yangu. I was deeply moved by the devout young woman from a church in Korea who talked about a vision in a very ambitious way. Niliguswa sana na mwanamke mdogo kwa umri lakini mwenye bidii kwenye kanisa moja kule Korea, wakati aliongea kuhusu maono yake na kwa njia moja ya kugusa sana. She was a small, ordinary looking sister, but her spirit was alive and the holy fire was burning in her heart. Alikuwa na kadada mdogo, mtu wa kawaida tu, lakini roho yake ilikuwa hai. Moto mtakatifu wa Roho Mtakatifu alikuwa naungua kwa joto ndani ya moyo wake. And this is the essence of what the young sister said. Na hivi ndivyo huyu dada mdogo alisema kuhusu uwepo wake, yeye ni nani. She said, I began to live a heart-pounding life for the Lord with a mission and vision to dream of the counterculture of the kingdom of Christ. Alisema ya kwamba alianza kupata moyo wa bidii, maisha yenye moyo wa bidii kuelekea Bwana, wakati ambapo alitambua huduma na maono makubwa ni kutumia ufalme wa Kristo kama njia ya kupigana dhidi ya ile utamaduni ambao uko kinyume na tamaduni ya kawaida. The term counterculture refers to a culture that actively challenges society's dominant culture. They included the American hippie culture of the 1960s,
the gay liberation movement and the women's liberation movement. Nikisema kuhusu counterculture, tamaduni kinyume, inamaanisha tamaduni fulani ambayo inazidi kuzama katika jamii huku inapinga maadili ya kawaida ya jamii. Na ziko aina mingi, mfano moja ni tamaduni moja inaitwa hippie kule Marekani miaka za 1960s. Ni tamaduni za vijana ambao walikuwa wamejitengenezea maadili yao kinyume na maadili ya kawaida. Na kisha kuna tamaduni nyingine ama mvumo mwingine wa kuruhusu mahanithi ama wafiraji, watu wa jinsia moja kuishi pamoja. Na tena kuna tamaduni nyingine ambayo inatetea haki za wanawake lakini ikiwa na makusudi fulani ndani yake. They resist and oppose the existing culture. They tattoo their bodies, grow their hair out, etc. In short, it is a corrupt culture. Ni tamaduni ambayo iyo counterculture, tamaduni kinyume, ni aina ambayo inapinga sana tamaduni ya kawaida ambayo imekuwepo kuanzia mwanzo. Ni watu ambao hata kwa sasa wanachora michoro kwenye mili yao. Utapata ni watu wanakuza nywele kwa namna nyingine ambayo si ya kawaida na mambo kama yale. Kwa ufupi ni tamaduni ambayo imechafuka, iko na michafuko ndani yake. And this sister created a new term by adding kingdom of Christ to the term, and her dream and mission is to counter over a spirit of challenge to bring about change by challenging the current evil world culture. Lakini huyu dada, hiyo neno counter culture, tamaduni kinyume, ameongezea neno la kusema ufalme wa Kristo. Kusema ufalme wa Kristo unatawala ama unapinga tamaduni hii kinyume, irudishe tamaduni ambayo inafaa. Ndio maana kaongeza neno ufalme wa Kristo, akiwa na ile roho na bidii ya kupigana dhidi ya tamaduni hizi ovu za kidunia. So the young sister confidently said, I will never be stained by this world. I will overcome the temptations of this world. Ndio maana huyu dada mdogo akajiambia kwa ujasiri ya kwamba kamwe mimi sitachafuliwa na uovu wa dunia hii, sitashawishiwa na majaribio ya dunia hii. And even though her workplace was small, she dreamed of changing the culture of her workplace. Na hata kama kazini kwake ilikuwa ni sehemu ndogo tu, lakini alikuwa na maono na ndoto ya kubadilisha tamaduni ya sehemu yake ya kazi. I know that at our night of my main church, there are many young people and teenagers who aim to become the cult, a counterculture of the kingdom of Christ. Najua ya kwamba hapa Manmin, Nairobi Manmin, kuna vijana na wanarika ambao lengo lao ni kupingana na tamaduni hizi mbaya kwa kutumia ufalme wa Kristo. Among young people and teenagers, those who say, I want to be that kind of a person too, please raise your hands. Naomba vijana na wanarika, kama uko hapa unasema nataka kuwa mtu aina hiyo wa kubadilisha tamaduni zetu mbaya, hebu nyosha mkono wako juu. In front of set. Kama unataka kuwa mtu aina hiyo, nyosha mkono wako juu. Vijana na wanarika. But okay, clap, clap. Tuwapigie makofi. Okay. Shouldn't we revive the spirit of these young people? Munaona roho za hawa vijana wameinua mkono. Sinafaa tuwainue tuwasaidie. And I want to get their names. Nataka majina yao. Because I'm praying for them. Nitawaombea. Nitazidi kuwaombea. Mulete majina yenu. The kind of young people. Vijana kama hao ambao wameinua mikono yao ni watu watabadilisha jamii. In our church is so many. Natumai kanisa letu utakuwa na vijana wengi aina hiyo, wanarika wengi aina hiyo. Salt is a tool to prevent corruption. In other words, salt is what fights to prevent corruption from spreading. Chumvi inakuwa ni kama kifaa cha kuzuia kitu kuharibika, yani kuzuia uchafu, kuzuia kuoza. Kwa maneno mengine, chumvi hupigana vita na uchafu ama kuharibika
ndio kwamba isiene. I heard this a lot in the past. You cannot do business if you are honest. If you are honest, you will be treated like a fool. You can survive only by telling lies in moderation. Nimesikia mara mingi watu wakisema usemi kama huu ya kwamba hawezi fanikiwa kwa biashara kama uko mtu wa kusemanga tu ukweli kila wakati. Inafaa udanganye kidogo, udanganya watu, chezea watu, cheza cheza ndio ufanikiwe kibiashara. La sivyo hautaifanikiwa, utabaki tu pale. Nimesikia usemi kama huo mara mingi. However, our goal should be counter culture. Lakini lengo letu linafaa kwa kinyume na hiyo, tupigane na hiyo. 1 John chapter 2 verse 15 to 16 says, do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, love for the Father is not in them. For everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life comes not from the Father, but from the world. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 15 na 16 inasema hivi, msiipende dunia wala mambo yaliomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. We must fight the lust of the flesh. We must fight against our lust. We must fight against the lust of the eyes and the pride of this world. Basi metupasa tupigane vita dhidi ya tamaa ya mwili, tupigane vita dhidi ya tamaa zetu zote, pigana vita dhidi ya tamaa ya macho na kiburi cha dunia hii. Let's fight this. Let's ignore pornographic sites. What do we really need to fight in this day and age? Is a sexual corruption. Basi naomba tupigane vita dhidi ya mambo haya, tupigane vita dhidi ya mitandao ya uchafu na zina, tuachane nazo, tuzipuuze, tuzitupilie mbali, kwa sababu katika kizazi hiki, enzi hizi, siku za leo, ambacho tunahitaji kupigana nayo sana ni uchafu wa zina. In any case, the goal is to create a church that does not use worldly methods, nor say, we are not that kind of church, come see our church. When people in the world criticize the church. Na katika hali yoyote, lengo letu linafaa kuwa ya kwamba, tuwe kanisa ambalo halitumii mbinu za kidunia. Na tusiwe watu wa kusema kanisa letu iko namna hii na hii, kuja uone kanisa letu ni mzuri, huku watu wanatushutumu kwa sababu ya uovu wetu na maisha yetu vile inakaa. Thirdly, the reason those who believe in Jesus are salt and light is because they must have a good influence on the world. Ya tatu, sababu ya wale ambao wanamwamini Yesu kuwa chumvi na dunia ni kwa sababu inafaa tuathiri dunia hii kwa njia mzuri. In verse 13 of the scripture, the word says that when salt loses its taste, it is thrown outside and trampled on by people. Kwenye mstari wa 13 somo la leo, neno la Mungu linasema ya kwamba chumvi ikapoteza ladha yake, itatupwa nje na itakanyagwa na watu. What is the reason for us salt light to live on this earth? Ni kwa sababu gani sisi ambao ni chumvi na ambao ni nuru, kwa nini tunaishi duniani? The role of salt is to create a delicious world, and the role of light is to create a bright world. Majukumu ya chumvi ambayo ni sisi ni kutengeneza dunia tamu. Majukumu ya nuru ambayo ni sisi ni kutengeneza dunia iliyoangazwa na nuru kali. In a word, living with a certain light means living with an influence that can change the world. Kwa maneno mengine nasema, kuishi kama chumvi, kuishi kama nuru, ni kuishi maisha ambayo itaathiri dunia kwa njia mzuri, italeta mabadiliko mazuri duniani. In the scripture Matthew chapter 5 verse 16 says, in the same way, let your light shine before others,
that they may see your goodness and glorify your Father in heaven. Kwenye somo na leo, Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 nasema, vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu ili wapate kuona matendo yenu mema na kisha wamtukuze baba yenu aliye mbinguni. Your faith should not be used only within the church but should go out into the world and exert influence. Kwa hivyo imani yako haifai kubakia tu ya kutumika ndani ya kanisa peke yake, inafai toke nje kule duniani na ilete mabadiliko mazuri kule nje. In Luke chapter 5, Peter, who had not caught a single fish a night in the lake of Gennesaret, did as Jesus said and cast his net deep into the depth, catching so many fish that the net was torn. Tunapata kwenye Luka sura ya 5, tunapatana na Petro, ambaye usiku wote amejaribu kuvua samaki kwenye ziwa la Genesareti. Amejaribu lakini hajavua hata samaki mmoja, na pale ndipo akafanya vile Yesu alimwagiza afanye, na akatupa wavu wake ndani ya bahari kule ndani, na hatimaye akakamata samaki wengi kiasi ya kwamba wavu wake uliraruka. But there wasn't enough. Lakini haikutosha, haikufikia pale tu. In verse 7, he called his companions in another boat and filled that boat with fish to the extent that the boat was submerged. In verse 10, James and John were surprised. Kwenye mstari wa 7, zaidi ya kupata samaki wengi zaidi, ilifika kiasi ya kwamba akaita washiriki wenzake, yani wenzake ambao walikuwa na meli, na kisha wakajaza meli yao kwa samaki wengine zaidi kiasi ya kwamba ile meli pia ilizama. Ndipo kwenye mstari wa 10, Yakobo na Yohana wakiona jambo hili walishangazwa sana. God's blessing is a blessing that has a positive influence not only on Peter's boat but also on his friends and people around him through Peter's confession of faith. Tazama basi, baraka za Mungu ni baraka kubwa ambazo huja na athari kubwa kwa watu wengine. Angalia vile kutokana na usemi wa imani wa Petro, ilifanya Petro mashua yake kabarikiwa, na si yeye peke yake, kwa sababu alibarikiwa marafiki zake na watu waliokuwa karibu na yeye pia wakabarikiwa. And in the second half of verse 10, Jesus tells Peter, you will fish for people, telling him that he will not simply be a fisherman who is good at catching fishy, but a disciple who will become salt and light, changing the world and having a great influence to save people. Na kisha kwenye sehemu ya mwisho ya mstari wa 10, tunapata Yesu anamwambia Petro ya kwamba, tangu sasa utakuwa ukivua watu, utakuwa mvuvi wa watu. Ni kumaanisha alikuwa anamwambia hautabakia tu mvuvi wa samaki tu hivi tu kuvua tu samaki vizuri hivi venye umevua, lakini kuanzia sasa utakuwa mwanafunzi ambaye atafanyika nuru, atafanyika chumvi, na utabadilisha dunia, utaleta athari nzuri ya kuokoa watu. The world keeps trying to make us small. It drops people into people who live only for themselves. Dunia hii ambayo tunaishi inajaribu kutushusha sisi, kutupunguza tuwe watu wadogo, inajaribu kutufupisha tuwe watu ambao wanaishi tu wakijitafutia vyao peke yake. Someone interestingly described this kind of person as someone who lives a one person life. However, it is a meaningful expression. Na kuna mtu ambaye alielezea jambo kama hili, hiyo dunia kubadilisha watu kuishi kama watu wa kujitafutia tu, akaelezea kwamba mtu aina hiyo ni mtu ambaye anaishi maisha kana kwamba ko duniani kivyake, lakini usemi kama huo pia ni wa maana sana, iko na somo fulani. Jesus gave Peter not only one portion of a blessing but three or four servings so that he could feel his companions' boat. Ndio maana ukitazama Petro,
Wakati Yesu alikuwa anambariki, hakumpa baraka fungo moja peke yake. Alimpa baraka mara tatu na mara nne zaidi. Ndiyo kwamba baadaye aweze kushiriki baraka hiyo na wenzake kwenye meli yao. Meli yao pia ikabarikiwa. In Korean, the word ship, in Korean, and the stomach, it is the same. In neno, Korean, it's pressed pe. Korea, neno, kore, neno la meli Korea, ni neno lile lile moja tu linatumika kusema tumbo. Then here, I can read, he could fill his companion's stomach. Na hapa, naweza soma niseme, Petro alijaza tumbo za wenzake. Then I suddenly change as a boat. Na nimeona nimefikiria nikabadilisha tena hiyo. Because the Korean, be, meli. The ship is be and stomach is be the same. Kwa sababu kikorea meli ni be, lakini be pia ni tumbo kikorea. Okay, sorry. Poleni. Rather than living a one person life, we must live a religious life of a certain light. That has a positive influence on the world. Badala ya kuishi kana kwamba unaishi peke yako dunia hii yote, inafaa uishi maisha ya imani kama chumvi na nuru ambayo italeta athari mzuri kwenye dunia nzima. I hope you become believers who worship well on Sunday and with the strength and grace you receive, go out to various parts of the world for 6 days. Becoming salt that purifies the rotten places of the world and a lamp that illuminates dark and shadowy places, exerting a good influence on the world and spreading the fragrance of Christ in the field of life. Natumai ya kwamba mutafanyika waumini ambao Jumapili ukiwa kwenye ibada utafanya ibada yako vizuri. Ndiyo kwamba ukitoka hapa hizo siku sita zote kwa ile nguvu na ile neema umepokea hapa, enda utembee pande zote za dunia, nyanja zote za maisha, uwe kama chumvi ambayo popote utaenda ukipata sehemu ya dunia inaoza isafishe, irekebishe, na uwe nuru ambayo popote ambapo utaenda siku hizi sita za wiki, angaza nuru, giza ipotee, kivuli itoke, na ndio kwamba ulete athari mzuri duniani kote kwa kusambaza manukato mazuri ya Kristo katika nyanja zote za maisha yako siku hizo sita. And there is a man named Wilbur Force, a British slave in Manchipator. Kulikuwa na jama moja Muingereza alikuwa naitwa Wilbur Force, ambaye alikuwa jamaa wa kutetea haki ya watumwa kuwekwa huru. He was born in 1759. He was born into a wealthy merchant family. He graduated from Cambridge University. Alizaliwa mwaka wa 1759 na alizaliwa kwenye familia moja tajiri sana, wanabiashara, na alifuzu kwenye chuo kikuu cha Cambridge. When he was a 21-year-old college student, he was elected to the National Assembly. He's a great person. Na wakati alitimia miaka 21 kwa umri, bado akiwa mwanafunzi wa chuo kikuu, alichaguliwa kama mbunge eneo lake. Kwa hivyo alikuwa mtu mkubwa sana. Wilberforce, who was walking a solid path in British high society, met God at the age of 28 and experienced being born again. Huyu Wilberforce ambaye maisha yake alikuwa amesimama wima, alikuwa mtu ambaye amesimama kwa dhabiti kwenye jamii, na si jamii tu hivi hivi ya ngazi ya juu kule Uingereza. Alipofika miaka 26 kwa umri, ndipo alipatana na Mungu na akashuhudia kuokoka, kuzaliwa upya. The person who influenced him at this time was Pastor John Newton. Na mtu ambaye alimuathiri kwa uzuri wakati huo ni mchungaji John Newton. He is the one who created that phrase. The phrase title is Amazing Grace.
Na uyo mchungaji John Newton ndio alikuwa mtungaji wa kwanza wa wimbo ambao huwa tunaimba Amazing Grace, neema ya ajabu. You know already the hymn song. Munajua wimbo huo tayari? Okay. Amazing Grace, the sweet the song that saved a wretch like me. I once was lost, but Deaconess Sophie. Asante sana Deaconess Sophie.